tafadhali ya nyie mnaokoka wakati mnaakili zenu timamu. Siku mimi naokoka nilikuwa nimevuta bangi, afu mfukoni nilikuwa na mishokoto 200 na nyumbani nilikuwa na ndoo 4 za bangi. Lakini leo ni miaka 20 naendelea kumtumikia Mungu. Atakata juu ya uwezi, kata juu ya bangi. Sokeni hapa, nimewaona jamani. Hebu njoni. Njoni, wala msiogope. Yesu Kristo, ninaomba kama una ugonjwa wowote, simama hapa nyuma ya watu. Ugonjwa wowote.